Shirika la Afya Duniani WHO limeratibu kuandaa kongamano la viongozi wa dunia kati ya Julai 31 na Agosti mosi mwaka huu mjini Milani nchini Italia kuangazia tatizo linalokuwa kwa kasi la matumizi ya dawa visivyo miongoni mwa wananchi wa mataifa mbalimbali. Kongamano hilo latazamiwa kuwaleta pamoja viongozi, watafiti na wataalamu wa kiafya kuangazia namna ya kukabiliana na changamoto mpya ya kiafya ambapo baadhi ya dawa zimefikia hadi katika kiwango cha kukataa kutibu magonjwa kama ilivyokuwa awali. Kutokana na hilo, hamasisho linatolewa kwa Wakenya kupata ushauri wa daktari kabla ya kununua dawa yoyote kwenye maduka ya kuuza dawa. Hii ni baada ya kubainika kuwa baadhi ya dawa hizo zinakolea mwilini na kisha baadaye kushindwa kupambana na viini hatari vya bakteria. Mtaalamu wa kiafya Dr. Collins Jaguga kutoka shirika la Ecumenical Pharmaceutical Network EPN anasema idadi kubwa ya watu wanakabiliwa na tishio la miili yao kukataa dawa kwa sababu wamekuwa wakitumia dawa hizo bila kupata ushauri wa daktari. Zinaitwa antibiotics. Antibiotics zinatumiwa kutibu magonjwa ambazo zinasababishwa na viini ama bakteria. Sasa unakuta kwamba hizi antibiotics zikiwa misused, tuseme mtu anaenda kwa pharmacy ananunua antibiotic, hajafika hospitalini, hajahakikishwa ya kwamba ako na infection, akitumia antibiotic inafika wakati ambao hii antibiotic haifanyi kazi sasa, kwa vile huyu mgonjwa hakuhitaji antibiotics in the first place. Yeah. Labda alikuwa na ile tunasema viral infection. Wakati mwingi unakuta mtu akona homa. Homa ni viral infection. Lakini ataenda kule kwa chemist na atasema atataka antibiotic na atapewa amoxil. So inafika wakati akiendelea kutumia hii amoxil na hahitaji, itafika wakati ambapo hii amoxil haitakuwa inafanya kazi sasa. Anasema hii huenda ikasababisha maafa iwapo hamasisho halitatolewa kwa umma kufahamu muhimu wa kupimwa na daktari iwapo mtu hataisi kwamba ni mgonjwa. Ni muhimu kwamba antibiotics zitumiwe vizuri. Usiende tu kule kwa pharmacy, tishe antibiotics, enda hospitalini upimwe. Kama unahitaji antibiotics, uandikiwe upewe. Kama mtu anatumia antibiotics na hahitaji antibiotics, itafika wakati ambapo hizi antibiotics hazifanyi kazi. Sasa utakuta yule mwenye amepata infection, tuseme kama ni TB ama kama ni pneumonia, sasa yule ambaye atahitaji dawa akipoizwa dawa zitakuwa hazifanyi kazi kwa sababu dawa zimekuwa resistant. Hizo microorganisms zimekuwa resistant to antibiotics. So ni muhimu antibiotics zinatumika wakati mtu anahitaji, na it's important kwanza mtu apimwe. Na unakuta kuna nchi nyingi ambazo hata hapa Kenya unakuta watu wale wagonjwa ambao wako na hizi infections kama pneumonia wasipo respond to dawa hawatapata nafuu na hatimaye hata wanaweza aga dunia. Inakadiriwa kuwa huenda watu wapatao milioni 10 wataaga dunia kila mwaka kufikia mwaka 2050 iwapo mikakati kabambe haitawekwa. Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo tayari yako mbioni kubuni mwongozo utakaotumiwa kupambana na tatizo hilo la watu kutumia dawa visivyo, ikiwemo sera na utoaji hamasisho kwa wananchi. Ni makala maalum kuhusu afya. Mimi naitwa Felix Asoha.